Na uone utimilifu wa ndoto zangu sasa. Na imani hata wazazi wangu watafurahi sana. Ndoto yao ni kuzikwa na wajukuu watokanao katika ndoa. Lakini sio kwa ajili yako. Usinitanie Francis. Umenigusa kwa vingi sana katika maisha yangu. Lakini leo, umeugusa moyo wangu. Please. Siwezi kuendelea kuwa muongo kwako. Ni miezi sita sasa. Nipo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Nataka nikuache huru. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini ulinipenda? Na kwa nini unaniacha? Nimejitahidi sana. Lakini ukweli, mapenzi ni hisia. Unampenda? Umezini naye mara ngapi? Niambie nakosea wapi ili nijirekebishe nisije kwenda kuumia huko ninakwenda. Wewe umetengeneza chemchem za maji. Wewe umekausha maumivu yote niliyopata huko nyuma. Umewasha nuru ilozima. Kumbe ulikuwa ukiniigizia Francis. Nashukuru. Nashukuru sana. Wewe ni mwanamke mzuri. Upo aliye kwa ajili yako. Ni dhambi kuwa na mtu asiyeshtuka na mapenzi yako. Kwa nini furahi wewe leo tu? Alafu kaja kulia milele. Mungu atakupa mwanaume wa maisha yako. Sikuwa na wewe kwa ajili ya tamaa ya kimwili tu. Bado kuna maradhi. Nitakuwa na wanaume wangapi hadi kufikia ndoa yangu? Hello? Yes, hello, my love. Umefika wapi? Niko njiani. Okay. Wazazi wanakaribia kuingia ukumbini. Umeipata pete? Ndio. Naamini itakupendeza sana. Takia safari njema mume wangu mtarajiwa. Mungu akuepushe na ajali na kupenda. Hadithi hii sitoisahau kabisa katika maisha yangu. Mpende. Mheshimu sana. Nilisahau kwa mapenzi ni kuwa na mtu ambaye atakufanya ucheke bila kukulazimisha. Uko huru sasa. Uko huru Franz. Unaweza kwenda. Oh,